Wananchi wa kijiji cha Songambele asante askari kwangu kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Songambele. Tuna mpango wa kujenga soko kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ili kusudi wafanya biashara katika sehemu iliyo sahihi, sio kufanya biashara tu maeneo yoyote wanafanya biashara. Mpango huu wa soko umeletwa na una mafanikio makubwa katika kijiji chetu cha Songambele. Wananchi wa kijiji cha Songambele baada ya kujenga haya masoko haya yatawakuza hata nyinyi katika maisha yenu, mtapata katika biashara zenu mtakuza na maisha yenu yatakuwa yapo katika hali ya juu fulani, tutapunguza umaskini manake. Alafu baada hapo ujenzi wa soko, tukiwa na soko katika kijiji cha Songambele tunakuza hata pato la nchi. Kwa sababu tukijenga masoko lazima tutakutana ushuru na ule ushuru utasaidia kukuza pato la nchi. Kwa hiyo nawasisitiza mimi kama mwezeshaji, nawasisitiza kwamba naomba mkubali ujenzi huu wa soko ili kusudi tupate kufanikiwa katika kijiji chetu cha Songambele, maana kijiji chetu hakina masoko. Asante. Songambele oye! Kama mlivyosikia wageni wetu kutoka wilayani, sasa ningependa nikaribishe maswali. Je, kuna mwananchi yote ana swali lolote? Kama wakijiji cha Songambele ni maswali. Je, huu mradi utaweza kuleta majanga yote katika ardhi yetu? Sisi kama serikali tumejipanga kutatua tatizo lote ambalo litasababishwa na mradi huu. Kwa maana tumeandaa vitu vingi kuhusu mradi huu, hasa eneo zuri, pia hata kuleta madhara yote. Mwingine mwenye swali? Yes, na uwezeshaji wowote katika mradi huu? Mimi kama serikali kuna uwezeshaji mkubwa sana wa kufanya kuwezesha hili soko lijengwe, ya kwamba tutagawa mitaji kwa wafanyakazi wote ambao wanatakiwa wajenge hili soko. Tutagawa hela ili kusudi tuweze kujenga hilo soko, na hivyo tutagawa mitaji midogo kwa wale wafanyabiashara kama mikopo, ili kusudi kuwezesha watu wafanye biashara kwenye hilo soko litakalojengwa. Na hilo soko tutalijenga kama serikali na tunaweza kuwezesha wananchi kupata soko. Asante sana mwezeshaji. Nitakuwa mjua kabisa kama kuweza kufaidisha huyu mtu kwamba huyu mtu pia ni sehemu ya kamati ya ulinzi wa sheria. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa katika sekta ya Songambele. Kwa hiyo ningependa kumfaidisha aweze kuongea maneno machache kabla ya kutoa tamko. Kuelekea na kijiji cha Songambele. Cha kwanza nilipenda na hata historia fupi kuhusu maisha yangu. Maana wengine wanashangaa biashara huyu, wengine wanaamini kabisa. Mimi ni mfanya biashara mkubwa, na kifupi sio mfanya biashara tu, kikubwa ni tajiri mkubwa Songambele nzima. Nadhani wengine wanatambua kwa sababu unakuaga na mizunguko wangu tofauti kwenda China, Korea, hivyo. Kwa hiyo nilipopokea hili ikaniuma. Nikasema hivi kweli is contribute kitu chochote katika kijiji changu ambacho nimezaliwa tangu nazambaa. Nimekula mchanga basi. Nikasema hii sio kweli. Kwa hiyo mimi kama
ndio kutunza sana. Ndio ni ndio. Nadhani naelewa. Ndio bilioni moja shahidi moja kugaiwa kwa maneno baba changu wa Kibunda anakijini naye naiona na kabisa kwa serikali mambo anaisha baba sio ukasema bwana hajatoa tuma hapa nasikia na kabisa bilioni moja hapa ngapi na ukiachana na yote nitoe tu bilioni 1.2 itakuwa bilioni 1.2 bali nitasaidia na eneo pia. Nikimaanisha eneo gani? Eneo lenye ukubwa wa kilomita 50. Nikimaanisha kilomita 50. Eneo hilo bwana ni kubwa ambapo soko hapa sio mchezo. Maana ukisema mtu niwekeze bilioni 1.2 hapo sio eneo ndio sijafanya haki au mnasemaje na nje? Kwa hiyo nitatoa na eneo lenye kilomita 50 ambapo soko letu litakuwa ni soko la ghorofa 4. Soko sio la mchezo. Kitanzania hamna. Nadanganya. Na pia ningependa mngeona tena amani yake. Sema mtapata update soon. Serikali na elimu serikali na kuja kusonga mbele. Kusonga mbele wewe. Bwana mmepoa. Tunaweza sasa. Sasa ninga kusema. Kumaliza kwa kuwapa shauri kadhaa. Bwana katika dunia there's nothing impossible sana. Hakuna mashindano. Kwa hiyo na mimi wote wana muda mbele kama nini kama usendezi mwenyewe kwa wenyewe kuelekeza roho kwa Mungu na pesa. Kwa hiyo pambaneni mkuki fanyeni kazi na mimi na wewe. Asante. Nifanya chao kumba wewe. Sasa ningependa nitoe neno kwamba kumbuka zamani Mwinyi aliwahi kusema kuwa maendeleo yenyewe yanaanzia so ningependa kama jamii tushirikiane ili kampeni kama kwa kama tushirikiane kwa wingi. Nimekuwa kampeni rasmi sasa kila mtu anaendelea